mburu nkei tumula kukumkule kodia mbasa utuwala kunanka ikapanu kakabiko kwa jina kakipanu umu niteko mkompyuta ni mpanua mbanza ugale vama izika abu gonzi ya kagobao ndago video baas ya ndago video mbune noja nofuta nofuta umwirima kwa kutumia kompyuta chokana umwiri matiguli unka ni gazo kage ee kandiri ya ukukiaro jonyo resembari kwa revi ehee aa koli jandi kuoleka ee mwenu mwa kwa tena kaji wako baas ee nkazoka kwa revu kumwevu kuruka kama unogambe esi mneweta ina nanka ya ukavuta ukareta hai munu Bugonzi Meimos. Bugonzi Meimos. Nikiwa na ndugu Benjamin. Kamu kuwate. Kuwate. Mbwe mbaka unanyao. Sawa. Nigenka. Negidini rao. Au nekuwata. Sawa. Nekuwata. Yee. Apo ine. Nekuwati na nana kukunzao. Sawa. Yano mteke una food niyazo. Sawa. Ulia kumbe ni kwata ae kwa siri ae ni unie baka ae si wabu ide mbunu induka nawe nyo kupati janye na yonene anakubakaga dakika ibiri basi